kufunga kwa ajili yetu. Jioni ya leo ninakuomba Yesu, shuka kwenye mkutano huu, shuka kwa watu hawa, shuka kwa watu wakaokolewe, shuka kwa watu hawa. Kama kuna vifungo vya aina yote, kila nguvu za giza, kila nguvu za kipepo, vifungo vya aina yote, vifungo vya kipepo kwa jina Yesu. Usitembee tafadhali, tulia. Tulia, hizi ni dua za Mungu mwenyewe anafanya. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, haya popote alipo kwa jina Yesu Kristo, haya ondoka mabebo, haya ondoka, ondoka. Saidia huyo mtu, saidia huyo, chukua pale, saidia hapo ndani, kama utatupa kiba au utaandika au acha hapa kufanyia hapo, mwache tu hapo, au wataleta vurugu, mwache afanyie huduma hapa, patafunguliwa. Naomba tulia. Naomba tulia. Naomba tulia. Naomba tulia. Tutafanya maombezi wote. Naomba tulia. Eh. Kwa sababu uko utazunguka staki huko. Sogeza ili hapa nani? Litandiko hapa kama itawezekana. Sogea nyuma, usogeze hapa, tandika hapa. So, tandika kwa huko. Tutafanya wote wenye matatizo sugu. Wote wenye magonjwa. Tandika hapo. Hebu sogeza wote mbele. Tandika diwe pana, sogeze mpaka kule. Tulia tu, utakufanyia maombi, tulia. Wagonjwa tuwafanyia maombi. Wagonjwa wote, hata kama kuna nguvu za giza. Tampanua ya ukasa utatokea we. Surudisha nyuma. Surudisha nyuma. Usaidie ni hapa po. Usimombe ni hapa po. Funika macho sasa, uwanja mzima, funika macho. Nataka nikuombe, hiyo ni uponyaji. Funika macho sasa. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Funika macho. Kwa jina Yesu. Funika macho. Kwa jina Yesu. Mapepo